wabarezaji wote ambao wamefika Mrembe. Mrembe handi. Sasa nimefika, tumekuja tumechelewa kwa sababu tulikuwa tena na mazishi mengine. Mimi nilikuwa nimpoteza dada yangu, tulikuwa tunamzika leo. Kwa sababu nimechelewa, lakini nilikuwa nimeamua mpaka nifike. Sio nasema kawia fike. Manake sikuweza kwenda kanisani Nairobi, nilikuwa kule Mombasa. Na nirudi jana jioni, na nilisema mpaka nitafute nafasi nifike hapa siku ya leo. Vile mstari amesema, naita yeye mwana wa Ana. Na mimi ni mwana wa Mary. Na tumekuwa namna hiyo. Nakumbuka wakati sisi tulikuwa tunazika Ana hapa. Nisema situna mingi zaidi ya uhusiano wetu. Kwanza marehemu Moses Damba Mudavadi na Jaramogi. Walikuwa marafiki kabisa. Hata wakati ile mbaya Jaramogi alikuwa ananyanyaswa, Mudavadi alikuwa anamsaidia yeye. Alikuwa anafanya pamoja na marehemu Jobo Mino kama permanent secretary wake. Kwa hivyo nasema poleni sana kwa kupoteza mama. Vile profesa amesema, kupoteza mama ni uchungu sana. Ninajua. Na nilizimambia nyinyi ya kama mama yangu alifariki nikiwa niko ndani. Sikupata nafasi ya kumzika. Lakini najua uchungu ambao ilikuweko. Sasa mama ametembea, lakini yeye amefanya kazi. Tofauti baina ambayo tunafaweka baina ya binadamu ni vile wewe umeishi katika ulimwengu hii na wale wengine. Vile wewe umepambana na wale maadui wetu makubwa matatu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Simona vile mama amekuwa na watoto yake, amelea watoto, watu wamesoma. Kwa hivyo yeye amepigana na hayo maadui sawa sawa. Sasa mimi na ndugu yangu hapa tumekuwa na uhusiano wa kirafiki kwa muda mrefu sana. Hata wakati ile ambayo yeye alikuwa kwa serikali na tulikuwa kwa upinzani, tulikuwa marafiki. Mara nyingine barabara yetu ikapitana, akaenda baki kule pande ile, mimi nikaenda ngambo nyingine. Lakini nimekuja tena kukutana, tumezidi kutembea pamoja. Mpaka hata ile nyingine tulikuwa pamoja, kwa hiyo serikali ya mseto tulikuwa na yeye pamoja. Mara ile nyingine 13 yeye aliwenda pande ile na mimi nikawenda pande hii. Na yale yalifanyika mimi najua. Hii ilipita hii, tulienda tena kuwinda pamoja. Tukapiga swara. Tukadunga swara. Na ikakimbia na risasi yetu mpaka huko msituni. Ikakofia huko msituni. Na nilipofuata huko tukakuta kama fisi imechukua hiyo swara yetu na kimbia naye. Sasa tukarudi mkono mtupu, Sali ya pande hii na Raila pande hii. Sirio. Kama na mimi sikuwa na yale kidogo ya kupatia hii. Kwa mimi nikimpatia hii. Sasa tuko mawindoni tena. Agoye nasema, ati baba nisema haku nisazi moja. Hili sasa bado sijatumia. Nitumie mshale, usazi libaki. Sasa, lakini